Sawa, twende kazi. Safari mwanzo imeanza tayari. Kwa majina najulikana kama Shelton Majid Adisa. Mimi ni mkimbiaji wa Siaya County. Nimecheza mchezo wa baiskeli kwa takriban miaka 20 sasa na bado ninaipenda. Lakini sasa unapata kama county government tungependa kuomba washikilie hii mchezo kwa sababu vijana wanaipenda. Na huenda wakaua talanta ya vijana. Sasa mimi saa hii niko na miaka 45 lakini kuna vijana ambao wako nyuma yangu na wanapenda mchezo. Na ningependelea kama tungepata support au vijana sasa ambao wanachipuka kutoka nyuma wangeweza kupewa hiyo support ili tusiue hii michezo ya cycling. Mchezo ya cycling ni mchezo mzuri na inapeleka watu mpaka nje na inaweza badilisha maisha ya mtu. Naomba serikali ya county na national Ababu na Mwamba ni mzuri zaidi. Angalia mambo ya cycling. Hata ufanyiwe uchaguzi. Iko mtu mmoja anaitwa Julius Mwangi. Amenyonyesha wana cycling. Tangu hakuna hata goal moja tumepata katika cycling. Mimi nilisikilia hii kidogo tu. Siku moja nikapeleka watoto Uganda kwa Lumumba. Sasa wengine yuko America. Na Julius Mwangi na Moses Masai Secretary General. Hakuna kitu anafanya kwa national office. Achaguzi hakuna hata amefanywa hata siku moja. Tangu miaka ya rudi wanaenda tu bila hata kuchagusia. Hata return hatupati. Naomba serikali ya MSmania Sport Ababu na Mwamba angalia mambo ya cycling afanye uchaguzi tafadhali. Bado tunataka tu new year kwa maana ndio miaka mpya. Mzuri kabisa. Tuanze hii new year. New year wa sponsor sisi. Naomba tu Orengo, James Orengo na County Commissioner ya Siaya, haa ndio President yetu ya Siaya, wa sponsor sisi. Sport aendelee mbele. Makofi tafadhali kwake. Tunaendelea second scene.